Inua mikono yako juu. Nitasema moja, useme Jesus. Baada ya tatu, upige vigeregere na ukuta itabomoka. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Moja! Bidio! Tatu! Piga! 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 Piga bado! Piga bado! Piga bado! Piga bado! Piga! Kanyaga yeye! Kanyaga yeye! Piga! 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 Piga vigeregere! Piga! Piga! Piga ndio hiyo! Shambara hiyo! My God! My! Yeah!